Ya sio nisiwa Simba. Kizinga Simba imepanda kwa ubora kwenye ranking za CAF. Nafasi ya 4 kwa ubora. Pengine hili kama mwakilishi wa Tanzania kwako na neno gani? Nimelisikia vizuri sana. Kwanza nikupongeza kwa swali zuri. Wewe umechelewa. Tulikuwa tumeshadadavua hili jambo. Lakini ukweli ni kwamba wewe unaweza kutuambia umeona kwenye peji ipi kwamba Simba amepanda mpaka nafasi ya 4? Unaona hizo taarifa. Na kuuliza wewe umeona kwenye peji ipi? Sio peji zote. Nataka niwaambie Watanzania wote wanaofuatilia hapa. Nenda kachunguze peji ya CAF. Nenda kwenye peji ya CAF. Kaangalia wapi CAF wameandika Simba amepanda mpaka nafasi ya 4. Haiwezekani mtu aliyefeli ameenda shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3 aende akawazidi experience ya Tunisia, aende akavizidi vilabu ambavyo tulia kwanza, achana na lakini bado nipo kwenye hotuba. Umeelewa bwana? Hawezi kwenda kuwazidi hivi brother. Nikuulize wewe, mtu ambaye mpaka sasa hivi ametolewa kwenye robo finali, wewe uko shirikisho huko mkiani, wewe ndio kama finali babu. Kama Simba amekuzidi mbali, Young Africans iko nafasi ya 10. Hii distance kwako unaizungumzia. Hiyo nafasi ya 11 wewe umepata kwa nani? Yaani mimi ninachokitaka mniambie ni peji ipi? Ngoja turudi kwenye darasa. Ukweli ni kwamba wanaotoa hizi takwimu sio CAF, ni makampuni binafsi. Umeelewa bwana? Nisikilize, hiyo takwimu katoa nani? Kwa hiyo wewe uamini kwamba Simba ameongeza point? Nisikilize. Ngoja kwanza. Shabalala, ukimsikiliza maneno ya Shabalala kapteni anasema kwamba wao walideserve. Umesikia bwana? Kapteni anasema, Kapteni Shabalala anasema walipokuwa Cairo waliambiwa na ile timu pinzani, wana mna timu nzuri, hamkudeserve kuwa hapa. Kwa nini mmekuwa hapa? Tulia kwanza. Shabalala anasema tumeteleza, tutajipanga wakati mwingine tutakuwa kule tulikokuwa. Brother, wewe ni shahidi. Simba kuenda hatua shirikisho kwa kupitia mlango wa nyuma nafasi ya 3, lile ni anguko. Wakubaki walikokuwa haikuwa size yao. Walitakiwa kuwa huku tulipo kaka zao, hata kama tuliondolewa. Kumalizia basi neno lolote kwa mashabiki wa Yanga baada ya ushindi wa leo. Neno lolote kwa mashabiki wa Yanga, tuambie kitu kimoja. Sala na dua zinahitajika kwa wachezaji wetu. Vita imekuwa ni kubwa. Ukiachana na vita tunayopitia nje ya uwanja, vita nyingine imehamia ndani ya uwanja. Unaweza kumuona Lidi ya Ucho ulikuja mpango mkakati, akafanywa madhila mpaka leo yuko benchi tumemkosa. Unamwona Pacome Zouzoua, ya Arabi msaidia afya yake irudi imariki. Huyu ndo man of the match alikuwa leo, lakini wamemfanyia ukatili. Ameshindwa kuwa man of the match. Huyu Pacome Zouzoua ni sumu inayotambaa. Silence killer. Unaweza kumuona anaenda Pacome Zouzoua kuhusiana na Elie Mpanzu alichokifanya jana Kizinga. Kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua ni kumkosea heshima. Wallahi nawaambia ni kumkosea heshima. Pacome Zouzoua mmoja, Elie Mpanzu sini. Hasijalewa ni kusema anayefanya kwenye kombe la CAF kufananisha na kombe la CAF kitambo gani? Nimefeli, niko nusu finali. Sikiliza nikwambie, Pacome Zouzoua alikuwa kwa vilabu bora, vilabu bingwa, yani timu iliyochukua ubingwa ndani ya nchi yake. Alikuwa anacheza pale, tukaondolewa katika raundi ya makundi. Sio maneno. Sasa wewe uko shirikisho, kwa hiyo Pacome huyu muache, usimzungumzie. Wewe shirikisho ni watu waliofeli. Ndio. Tunakubaliana. Wewe kwa nini unajivunia? Wewe mafanikio yako ambayo unajivunia mpaka leo ni kwenda hii hatua ya shirikisho finali. Wewe unajivunia kufeli. Asante sana. Tunaangalia position yangu ya kuingia shirikisho. Shirikisho nilienda kama mtu wa aina gani? Nilikuwa bingwa nchi. Nikaondolewa hatua za awali kwenye michuano ya CAF. Sheria ikanipeleka niende nikashirikiana na watu ambao wamefeli. Umeelewa bwana? Baada ya mimi kufeli kwenye klabu bingwa, nikaenda kukutana nao waliofeli. Kwa kuwa waliofeli nikawaburuza. Kwa nini pia ulifeli Kizinga, na maana ukaenda kwa waliofeli? Yaani nimefeli hatua ya nini? Ya makundi huku ya hatua ya awali nimefeli, nikashuka huku chini kwa waliofeli. Umeshindwa kufaulu wakati wewe uliofeli. Nimefaulu, si nimefika finali. Sheria imeniondoa mimi, nimempiga kwa yule mtu. Ndugu yangu chake radhi. 2-1 nyumbani, nimeenda kushinda ugeni au kushinda. Kwa hiyo itakuwa ni story wewe ukienda kumpiga mtu kaja na ubingwa. Sisi tutakuona wewe mtu wa maana, lakini kwa hichi kilichopo sasa hivi sio story. Shukrani sana Kizinga. Mimi au mtamkabisi mama. Wewe mama hizo hela zako unazotoa, angalia wang'oa viti hapo.